Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Dev's Family. Today is another day, guys. I hope mko chonjo. So guys, ini channel mpya ya Anita and Dev's Family, not Anita. Dev's Family na confused na ile ingine ankana show juu inajiitanga Anita Dev. So hii ni Dev's Family. Na ukisikia Dev's Family, guys, muna kubuka haka. Muna, I think kwa videos zenye umesikiza zangu huwa na sana sana huwa nataja Cynthia Diaka ka baby girl, my love girl, si ndio? Hebu fanya hi, sema hi. Hey. Hi. So guys, I YouTube channel ya Dev's Family nitakuwa nikiwaletea about my life, si ndio? Naonyesha DJs ya kupika. Maboya ni mingi guys, mnajua wenye walikuwa wananifollow hiyo ya Anita Dev. Kuna video nilikuwa nimeanza kuweka zakapost, nikakuja nikaingilia sanitization. And guys, hiyo tumeiacha huko. Sasa ni ingine mpya inanukia mwa. So guys, tutakuwa tukipelekana na pamoja na nyinyi kwa hii channel ya Dev's Family pamoja na haka katoto kangu. Yeah, si ndio? So comment down there guys, uniambia ya hizo video za kuandika na shows na wapeleka aje na unataka kwa hii channel ya Anita. Yes. Kwa hii channel ya Dev's Family mnataka niwafanyie nini? Kelele. Mnataka niwafanyie nini? Mcomment hapo chini, uniambie akiwa ni kuonyesha kupika. Niko hapa kuonyesha guys. So hey, sijui niseme aje cause I'm so happy. Mcomment hapo chini, mniambie mnataka kuonyeshwa kupika nini? Cause niko na mengi inakuja kwa hii channel. I'm so happy for the naona mnanisupport pale kwa Anikana show. So nitakuwa nikipost video za kupika, nikienda maybe mahali nataka kuonyesha venye kunaendelea na post kwa Dev's Family hii channel. Ile ingine ni kuanikana, wachana kuanikana saa hii ya pana guys. Niko na furaha guys cause najua venye mmeni support hapo, mtani support hapa. Si ndio? And I'm so hapa. Kama leo nitawaonyesha jinsi ya kupika. Na lakini sitawaambia saa hii kenye napika. Mwenye anataka kuwatch kenye napika na mwenye anataka kujua ukimaliza kuwatch hii view hiyo ingine inafuata. Na before ufuate hiyo ingine, ucomment tena unataka nini upikiwe ingine. Na pia ulike hii video, usubscribe, comment. Oh my god. So unaona kama tuseme nataka kuonyesha kuna mahali naendaga by the salon guys, mnaona venye leo niko smart sana. Nikiwentaka kuenda kutengenezwa kwa kitu smart, naona nika smart. Nitakuwa baby nikuwaonyesha. Nikiwa na kamera mwanu wangu atakuwa nikinichukua. Nitakuwa nikuwaletea mambo mingi guys, si ndio? Nilikuwa naona venye bado guys mlikuwa mnanisupport nikipost hizo za couples. Tu nimewaambia guys about my life, venye inaendeanga, venye nafanyanga, venye napikanga. Nitaonyesha everything yenye mtaitisha nitakuwa nikiwaletea kwa hii channel ya Dev's Family. Dev's Family, musisahau. Alafu ile ingine ni Anikana show for Anita Dev. Musijali hizo Dev, musijali. So, guys, venye mulikuwa mnanisupport kwa ile channel ya Anikana show, kwa zile couple goals zenye nilikuwa nafanya, pia mnisupport kwa hii channel. Venye tu nilikuwa nawafanyia huko, nitawafanyia pia hapa ma prank moto. Subscribe, like, share and comment. Nawapenda sana.